Yes. Yes. Tujue nini iko ndani. Yes. Ndio sasa twende kwa meza na tu argue ama namna gani. Yes. Lakini haiwezekani sisi tunapewa documents hatujasoma au wanaendelea. Yeah. Yani kumaanisha we are not consequential. Tusome, tusisome, haina tofauti, si ndio? Yes. So they have to stop nini? All stakeholder engagement. Yes. Ya tatu ilikuwa nini? Safari. Safari ya kwenda India. Tawe ya kwenda India. Hakuna. Safari ya kwenda India. Hao watu wanaenda India ndio wanaenda kupiga bei yenu. Mimi nimewaambia hata wanaenda due diligence. Due diligence ya kitu gani? Sisi tunasema hatutaki mtu yeyote especially kutoka KAA ati anapanda ndege anaenda India atakufanya due diligence kwenda kupiga bei ya kutuuza. Hiyo ni sawa sawa? Yes. Na kama hiyo hizo matakwa tatu haitakubalika hata siku saba haitafika. Mimi nitaambia kama tunaanza kesho ama jioni ama kesho kutwa. Hiyo ni sawa sawa? Yes. Kwa hivyo tutatoka hapo tuende polepole pale. Hata leo parade itafanyika hapo. Mimi ndio mkubwa ya parade leo, sio ugoe. Tuko sawa sawa? Yes. Comrade power! Power! Comrade power! Power! Yunda! Power! Yunda! Power! Wende taratibu pale. Na si